Hadithi ya watoto. Kipara na wimbo wa mwisho. Kwenye kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na upepo mwanana, aliishi mtoto yatima aitwaye Amani. Amani hakuwa na baba wala mama. Aliishi na bibi yake mzee sana, aliyekuwa mgonjwa. Rafiki yake wa karibu kabisa hakuwa binadamu, bali alikuwa ndege mdogo mwenye bawa lililovunjika, aitwaye Kipara. Kila asubuhi watoto wa kijiji walikwenda shule wakicheka. Amani alibaki nyumbani kumtunza bibi yake. Watoto walimwambia, "Wewe huna mama wala baba." Amani hakujibu. Alikaa kimya, machozi yakimdondoka moyoni. Funzo: maneno ya dhihaka huumiza sana. Siku moja Amani alimkuta ndege mdogo amedondoka chini. Bawa lake limevunjika. "Usiogope," Amani alisema kwa sauti ya upole. Akamchukua, akamlisha, akamwekea jina Kipara. Kuanzia siku hiyo, Kipara alikuwa akiimba kila jioni dirishani kwa Amani. Funzo: huruma huzaa urafiki wa kweli. Siku moja mvua kubwa ilinyesha. Bibi ya Amani aliugua zaidi kisha akafariki. Amani alibaki peke yake. Alikaa nje usiku, mvua ikimdondokea, Kipara akiwa juu ya bega lake. "Sasa niko peke yangu," Amani alisema kwa sauti ya kulia. Funzo: kupoteza mpendwa ni maumivu makubwa. Asubuhi ilipofika, Kipara hakuimba kama kawaida. Amani alimkuta amelala kimya, amekufa. Bawa lake halikuwahi kupona. Amani alilia sana. "Ulinifanya nijue maana ya kupendwa." Funzo: muda wa pamoja ni zawadi, hata ukiwa mfupi. Baada ya kumzika Kipara, Amani alipanda mti mdogo pale pale. Akasema, "Nitakuwa mwema kama ulivyokuwa wewe." Miaka ikapita. Rangi Nyio, wimbo unaendelea. Amani alikuwa akawa mwalimu wa watoto yatima. Alijenga kituo cha watoto wasio na wazazi. Kila jioni, ndege walikuwa wakiimba juu ya mti aliyoupanda. Amani alitabasamu, akasema, "Wimbo wako bado unaishi." Upendo haupotei hata baada ya kifo. Huruma hubadilisha maisha. Maumivu yanaweza kuzaa matumaini. Moyo mwema huacha alama ya milele. Then this is your home. Please don't forget to subscribe right now and tap that bell so you never miss a single update.